Nikusaidie mwanaume kujua hela ya mke wako ilipo. Hii ni sehemu kubwa inayoleta migogoro kwenye familia. Wanaume wengi hawajui hela za wake zao zinaenda wapi. Napata shida kujiuliza, mbona mimi, wewe hela yako inafanya nini? Hela yako huwa inafanya nini? Nikusaidie kujua. Hela yake ipo kwenye gharama ya ziada ya chakula, ya vinywaji. Anapoenda sokoni, anaweza na gurioni, sijui dukani, anaweza akakuta vitu vimeongezeka gharama namba moja, lakini wakati huo anaweza akakuta vitu bora zaidi kuliko vile ambavyo ameviweka kwenye budget. Anaweza akakuta akaona hiki ni bora kuliko hiki, lakini hiki kuna gharama inaongezeka. Anaweza akafika kule akakundua wakati anafanya budget aliandika labda vitu vitatu, vitu viwili, kumbe vinatakiwa vitano. Ni wachache sana ambao watarudi kusema viliongezeka vitano. Kwa hiyo atachukua hela yake ya pembeni, ataongeza ili maisha yawe mepesi, yawe mazuri na kwa namna ambavyo anataka. Hela ya mwanamke ipo kwenye kufanya mazingira ya nyumbani yawe salama. Hela ya mwanamke iko kwenye dawa za choo, dawa za usafi kwa ujumla nyumbani, dawa za usafi, mazingira kuwa safi, kunukia, unavokuta harufu nzuri, harufu inayofurahisha. Kutengeneza ile mazingira ni gharama kubwa sana. Iko kwenye maua, iko kwenye picha, iko kwenye urembo, iko kwenye mashuka, iko kwenye mapazia, ipo kwenye mito, ipo hapo. Kweli vitu ulinunua ukaweka, lakini anayefanya kile kitu kiwe na muonekano ule ni ile hela yake ambayo wewe unaitafuta na ujui ilipo. Kwa hiyo itafutie pale, angalia maeneo hayo, utaona hela ya mke wako ilipo. Hela ya mke wako kwenye kuboresha mahusiano na wewe, zawadi anazokununulia, vitu anavyokuboresha. Mara ataona singlendi zimechakata, nunua. Haikuwa kwenye budget, ataona hiki, atanunua vibox, atanunua hiki, hata una gari, atakuletea gari lako, atafanya hiki na kile. Iko hapo, anaboresha mahusiano yako wewe na yeye. Kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anavifanya kwa ajili ya kuboresha mahusiano yako wewe na yeye, kuboresha mahusiano yako yeye na watoto, vizawadi, vinini. Wanawake ni watu ambao tunanunua vitu vingi zaidi kwa ajili ya kuboresha mahusiano na watoto wetu. Lakini pia kwenye kuwatengeneza watoto wao vile ambavyo tunataka. Inawezekana kweli ada imelipwa, inawezekana uniform zimenunuliwa, lakini uniform ukajikuta katikati pale zimechakaa, ukajikuta katikati pale sweta moja haitoshi, katikati pale sketi moja haitoshi. Hivyo vitu urudi kusema, unachukua hela mfukoni unafanya. Kwa hiyo kuna hela nyingi zimepotelea pale, lakini hela nyingine ipo kwenye kujiboresha sisi. Napendeza kwa ajili ya nani? Hii nafanya kwa ajili ya mume wangu. Nisingekuwa nimeolewa. Kuna vitu vingi tunafanya, lakini tusingekuwa tumeolewa tusingeweza kuvifanya. Sisi wenyewe kuna watu ambao wanafanya skin care sio kwa ajili yao. Ndio tuanza kufundisha fanya kwa ajili yako, lakini ni wengi kabisa ambao wanawake walioolewa hatufanyi kwa ajili yetu. Kwa maana kwamba isingekuwa nina mume nimeolewa naye, anaenda asubuhi anarudi jioni, nisingeweza kufanya. Lakini nawekeza kufanya kwenye manukato, kwenye skin care, kwenye vitu vingi kabisa ambavyo unaona kabisa hivi ni kwa ajili ya mume wangu. Sio tu kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili pia ya mume wangu. Hela ya mke ipo kwenye kuboresha mahusiano na watu wengine, kwenye vikundi, kwenye michango ya hapa na pale, kufanya familia iwe na watu pia ambao wakipatwa na jambo watakimbilia nao waje. Hela ya mke iko hapo. Hivi ni vitu ambavyo wanaume wengi hawahusiani navyo. Kwa hiyo hela ya mke wako iko hapo. Usitafute sana. Inahitaji jicho la roho, inahitaji jicho la upendo, inahitaji jicho lenye hekima, inahitaji uelewa mkubwa sana uweza kufahamu hela ya mke wako iko wapi, kama unatoa vitu vingi ama kama unahudumia ipasavyo ndani. Unahitaji jicho la hekima sana kujua hela ya mke wako iko wapi.